ndugu yangu mheshimiwa Musalia Mudavadi anajua 202 tulitafuta viti kubwa, nyinyi wa Kenya mkasema la. Kweli ama sio kweli? Si ni kweli? Kwa hivyo mtu kusema ya kwamba ati mtu anachoka na ukichoka kwenda kwa debe upige kura. Na wengine ambao wanaongea hata kura yao na viti ambavyo wako navyo ni kwa sababu ya kura yangu. Wenyewe hawakopata hata kura moja. Ni kura yangu. Jameni tuheshimiane. Kwa sababu nchi ambayo haina heshima na viongozi wake na wananchi wake sio nchi ambaye ni nchi ya kudumu. Na kama kwa ukweli wale ambao waliongea kama unachoka na familia hii, unachoka na familia hii, ah sasa ni nafasi sijui ya nani. Basi kama hiyo ndio thinking ama logic, hata mimi naweza nisimame hapa basi niseme kuna jamii tu mbili za Kenya ambazo zimetawala, labda ni nafasi ya jamii nyingine pia kutawala. Au ni namna gani jameni? Au ni namna gani? Jamii za Kenya ni mingi. Sio tu kuja kutupatupa maneno huko na ujui ni nini unasema, kulete hasira na uhasima kati ya Wakenya. We want one strong united Kenya of 48 million people. That is the nation that we seek, that is the nation that we desire. Kwa hivyo hiyo ndiyo barabara ambaye sisi tutatembea. La mwisho na nimalizie, Brother Atwoli na wewe Senator Malala, Msione Simba Amenyeshewa mufikirie ni Paka. Kila kitu na wakati wake. Sisi ni wana demokrasia. We believe in democracy. Watu wapigapige ile wanataka kupigapiga, waandike ile mabarua wanataka kuandika. I am in charge of this government and I am in control of what we are doing. Tunaelewana wenzangu? Sitaki mtu akunilecture mimi. I know where I am and I am very clear about where I am going. Tunaelewana wenzangu? Kwa hayo machache na mengi nasema Mungu awabariki na awalinde. Asanteni.